Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara ama NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kati ya Simba Sports Club zidi ya Dodoma Jiji FC, mchezo kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo hadi hivi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambapo kila timu imeweza kujizatiti na kuweza kujiandaa ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri, hasa na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu sana kwenye mchezo wa leo. Je, ni Simba Sports Club atakayeweza kufanikiwa kupata ushindi ama ni Dodoma Jiji FC? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo. Tunaamini kwamba kuna mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wa kibabe sana kati ya Simba Sports Club zidi ya Dodoma Jiji FC, ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-23, na hii ikiwa ni raundi ya tano ya kikamilifu zaidi. Basi kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Tutakuja kujuza mara baada dakika 90 kuweza kutamatika za mchezo huo. Asanteni, kwaherini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.